kama kina mama, Mheshimiwa Rais, katika taifa letu la Kenya, tulikushikilia, tutakushikilia, na tutaendelea kukushikilia. Kwa sababu, hatujapata kipenzi cha roho zetu kama kina mama sisi katika taifa letu la Kenya anayetuenzi kama unavyotuenzi Mheshimiwa Rais. Jana ulitumia masaa mengi sana kuja kuwapongeza na kuwapa nguvu dada zetu magavana. Na katika historia tangu katiba hii ya Kenya izinduliwe mwaka wa 2022 tumepata magavana 7, Your Excellency, na wanne kati yao wametoka katika chama tawala ambacho wewe mwenyewe ndio kiongozi, na haingewezekana bila juhudi zako. Hawa dada zangu wana ushuhuda wa kutosha. Na ulivyoweka kipaumbele Mheshimiwa Rais kutimiza mapenzi ya katiba yetu katika kutimiza kile kitengo kimoja cha kikatiba cha thuluthi mbili, Mheshimiwa Rais, sisi kina mama katika taifa letu la Kenya tutakuenzi na kukushikilia. Ninajua una uwezo, una nia na una nguvu. Yote haya yatatimia. Kina mama, nimesema mimi, nimesema machache tu, lakini mengi Mheshimiwa Naibu Rais na Rais wetu watakuja hapa kuyazungumza. Ila mimi nikushukuru pia vile vile Mheshimiwa Rais kwa kila juhudi ambayo unaifanya, kwa sababu unapozingatia afya na kuitengeneza kuwa chombo ambacho kitafaidi kila Mkenya, atakayefaidika zaidi ni mama. Mheshimiwa Rais, njia zinapotengenezwa, wanaopita pita kwenda masokoni ni kina mama. Mheshimiwa Rais, tunapopata maji paka mitaani na nyumbani, wanaofaidika zaidi ni kina mama. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie ya kwamba juhudi zako tunazihisi, ambaye hazihisi ni hayawani, lakini sisi wenye akili zetu, sisi wote tunazihisi. Kwa hivyo, mimi nataka nikushukuru, na kama waziri wako wa jinsia na usawa, Mheshimiwa Rais, tutazidi kukusaidia na kuhakikisha ya kwamba kina mama kama unavyosema ndio wapigaji kura ndio wengi, ukazidi kuendeleza kazi hii, na bila shaka, bila tatizo, bila tashwishi, tunaposherehekea siku hii tunasema tunaangalia tulikotoka, mahali tulipo, na tunapoendelea kuendelea mbele. Kwa hivyo kule tumetoka likuwa ni kubaya zaidi mahali tulipo. Asante Mheshimiwa Rais kwa kutukwamulia mambo mengi ya kiuchumi, afya, na hata katika kuongezeka kwa nafasi za uongozi wa kina mama katika serikali yako. Tunapoendelea mbele, mimi sina cha kukupa ila kusema tu kumi express. Asanteni sana. Ni wakati wangu sasa nimkaribishe kiongozi mwenyekiti wa magavana, Mheshimiwa aliye pia gavana